usiku wa jana tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 Ukraine walifanya shambulio katika eneo lile la belgorod ambapo picha ambazo zimeonyeshwa kwenye mitandao mbalimbali zimeonyesha kombora ambalo linadaiwa lilirushwa na ukraine kwa maana ile cluster munition likifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali mbali pale katika mkoa wa belgorod na mlipuko huo wa ukraine ulilenga jiji la belgorod nchini urusi na ulirekodiwa kwenye video kadhaa moja ikiwa ilikuwa inaonyesha namna ambavyo iliharibu magari yaliyokuwa yanatembea katika eneo hilo jiji la belgorod pamoja na vitongoji vyake vilishambuliwa na hayo mashambulizi ya makombora ambayo walitumia zile kwa maana ya mabomu ya vishada na kusababisha vifo vya watu wasiopungua watano na kujeruhi wengine zaidi ya 45 shambulizi hili limetokea na limetajwa kwamba limeleta maafa makubwa zaidi katika taifa hilo la urusi lakini mlipuko mkubwa zaidi ulionekana mbali kidogo katika barabara huku kukiwa kuna madereva ambao walilazimika kuyaacha magari yao na kukimbia ili wasipate madhara makubwa zaidi na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba hivi sasa jeshi la urusi linaendelea kufanya uchunguzi kujua ni watu gani hasa ambao wamehusika katika shambulizi hilo lakini bado wale raia ambao wamejeruhiwa wamepelekwa katika vituo mbalimbali mbali vya kutolea tiba ifahamike jiji la belgorod lipo chini ya kilomita 80 kaskazini mwa kiev jiji la pili kwa ukubwa nchini ukraine na limekuwa likishambuliwa mara kwa mara na mizinga masafa marefu ya ukraine ambayo mara nyingi wamekuwa wakitumia zile silaha zilizotolewa nawa magharibi kwa maana ya nato kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na gavana wa mkoa pale belgorod anaitwa vasheslav radikov anasema shambulizi hili la hivi karibuni lilifanywa kwa kutumia hayo makombora ya cluster munition ambayo yalitumia ile rocket ya kurusha hizo cluster munition ambayo inafahamika kama kamaam kwa hiyo hili ndilo tukio ambalo limetokea uh, jana jioni ambapo Ukraine wamefanya shambulizi na tunapozungumza jiji la belgorod ni moja kati ya majiji ambayo ni muhimu sana kwa urusi na ni muhimu kwa sababu kwanza ya jiografia ya belgorod ilivyo lakini pia historia ya belgorod pamoja na uchumi wa belgorod sasa wengine mtajiuliza kwamba kwa nini eneo hilo limekuwa liko chini ya mashambulizi kwanza ifahamike kwamba belgorod ni eneo ambalo linachukua idadi ya watu wengi sana kwa sababu ni moja kati ya miji muhimu katika mkoa huo na ni mji mkuu wa mkoa huo wa belgorod na ina idadi ya watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakichangia maendeleo ya kijamii pamoja na kiuchumi katika mkoa wa belgorod pamoja na taifa zima la urusi lakini pia jiji hili lina uchumi ambao unategemea viwanda yaani uzalishaji wa chuma kemikali pamoja na viwanda vya ujenzi hali ambayo inaifanya belgorod kuwa kitovu muhimu cha viwanda pamoja na biashara kusini mwa taifa la urusi lakini pia belgorod imekuwa ikitumiwa katika uzalishaji wa nishati bidhaa za kilimo pamoja na vifaa vya ujenzi kama ambavyo nimezungumza lakini pia belgorod unafahamu ipo karibu na mpaka wa ukrain kama nilivyozungumza kilomita 80 kaskazini mwa jiji la cariv moja ya miji mikubwa ya ukrain hiyo kwa sababu hii belgorod inabaki kuwa eneo lenye umuhimu mkubwa wa kimkakati kwa taifa la urusi hasa katika muktadha wa masuala ya usalama pamoja na ulinzi wa mpaka wake na ukaribu wake na ukraine umelifanya jiji hili kuwa na jukumu muhimu katika masuala ya kijeshi hasa wakati wa operation mbalimbali mbali, hasa hii special military operation ambayo imeanzishwa na urusi na eneo hili limekuwa likitumiwa pia kama msingi wa operation za kijeshi pamoja na vifaa vya kijeshi maana yangu ni kwamba limekuwa likitumika kupitisha silaha pamoja na wanajeshi pamoja na vitu mbalimbali mbali ambavyo vinahitajiwa na wapiganaji wa pale urusi lakini pia tukizungumzia kihistoria ni kwamba eneo hili la belgorod pia lilitumika wakati wa vita kuu ya pili ya dunia ambayo kama sikosi ilianza 391939 mpaka 39, ule mwaka 1945 lakini pia eneo hili la belgorod limekuwa ni muhimu sana kwa sababu kuna vyuo vingi vi ambavyo kuna vyuo vya utafiti kama kile chuo cha belgorod state national research university ambayo ni moja kati ya vyuo vikubwa sana katika taifa la urusi lakini pia linatumika katika biashara pamoja na usafiri na kwa sababu lipo karibu sana na mpaka wa ukraine belgorod imekuwa ni kituo muhimu cha biashara ya mpakani na inasaidia katika biashara za kimataifa kati ya urusi pamoja na mataifa jirani kwa sababu eneo hili lina miundombinu yote yani kuna miundombinu ya usafiri wa anga lakini pia kuna barabara kuu kuna rel pamoja na viwanja vya ndege ambavyo mtu anaweza akasafiri kutoka eneo moja hadi eneo jingine kwa hiyo eneo hili limekuwa ni muhimu kiuchumi kijeshi kijamii na kihistoria lakini pia uh, ni moja kati ya maeneo yakimkakati sana katika taifa la urusi lakini kama ambavyo tunaona Ukraine wenyewe wameendelea kulishambulia eneo hilo hadi hivi sasa tujaona matamko yoyote ambayo yametolewa na serikali ya urusi tunasubiri tuone ni nini ambacho watakizungumza barabaada ya mashambulizi haya ambayo yamefanywa na mashambulizi haya yanakuja ikiwa ni siku kama mbili tatu zimepita tangu urusi wafanye mashambulizi makali katika maeneo mbalimbali mbali takribani mikoa 15 ya ukraine ilishambuliwa na majeshi ya urusi lakini tukiondoka katika eneo hilo la pale belgorod sasa ninaomba nitoe mwendelezo wa taarifa ambayo niliripoti jana tarehe 30 mwezi agasti 2024 ambayo ilikuwa inahusiana na rais wa urusi bwana vladimir putin anatarajiwa kuizuru ile mongolia tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 na niliwambia vizuri kabisa kwamba mongolia ni mwanachama wa icc ambayo hii ni mahakama ya uhalifu wa kivita ambayo inapatikana pale the Hague nchini uholanzi na imemwalika bwana vladimir putin kama sehemu ya kusherehekea mahusiano yao ya mataifa haya mawili sasa taarifa zimetolewa ni kwamba mongolia imetakiwa kumkamata rais wa urusi vladimir putin pindi atakapotua katika ardhi hiyo na hii ni kwa mujibu wa kauli ambayo imetolewa na msemaji wa mahakama hii ya, the, ya, ya, ya icc ambayo ipo hapo the Hague na wanasema mongolia wanalazimika kumkamata kwa sababu wao ni wanachama wa mahakama hii ya kimataifa ya uhalifu wa kivita putin anatarajiwa kufanya ziara katika nchi jirani ya mongolia um, kuadhimisha kumbukumbu kumbu ya miaka 85 ya vita kuu ambao vilitokea wakati wa vita kuu ya pili ya dunia na ziara hii inaweza kumweka katika hatari ya kukamatwa kwa mujibu wa hati pamoja na warrant ya icc ambayo inadini masuala ya uhalifu wa kivita kwani inatambua kwamba mamlaka hiyo ipo pia katika taifa la pale mongolia nchi zote ambazo zimesaini mkataba wa roma zina wajibu wa kushirikiana kulingana na sura ya tisa hii ni kwa mujibu wa kauli iliyotolewa na msemaji wa icc anaitwa fad l Abdalla ambapo alizungumza na mkataba wa roma ni makubaliano ya kimataifa ambayo yaliunda mahakama hiyo ambapo mongoria yenyewe iliridhia kuwa mwanachama mwaka 202 mkataba wa roma unatoa fursa za kutokamatwa kwa mtu iwapo kukamatwa huko kunaweza kuvunja makubaliano ya kimkataba na nchi nyingine au kukiuka uhusiano wa kidiplomasia au uhusiano wa kibalozi pamoja na taifa husika sasa kwa mujibu wa kauli mmoja ambayo imetolewa na msemaji wa ikulu ya klemrin bwana dimitri peskov amesema mosco haina wasiwasi hata kidogo kuhusiana na icc pamoja na hati ya kumkamata bwana vladimir putin na kwamba putin bado safari yake iko pale pale ifahamike isis ilitoa hati ya kukamatwa kwa putin mwaka 2023 march na walimtuumba na vladimiri putin uh, kuhamisha uh, nguvu ya idadi ya watu hasa watoto na kuwapeleka katika taifa hilo la pale urusi putin anatarajiwa kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya vita vya uh, halkin gol vya mwaka 1939 ambapo ushindi mkubwa wa jeshi jekundu wakati huo pamoja na washirika wake wa mongolia dhidi ya jeshi la kijapan la kifalme ambalo walifanikiwa uh, kulinda mpaka wa mashariki wa umoja wa kisoiet hadi ule mwaka 1945 kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko sasa kuna mambo mengi sana ambayo watu pia tunatakiwa kuweza kuyaelewa na speaking about kumkamata bwana vladimir putin inaweza likawa ni jambo gumu zaidi kwa nini kuna sababu kadhaa ambazo nimejaribu kuzitafuta ili watu mwelewe kwa nini mongolia hawawezi kumkamata bwana vladimir putin mongolia hawawezi kumkamata licha ya shinikizo kutoka uh, mahakama ya uhalifu ya kivita na hii ni kutokana na sababu mbalimbali mbali ambazo zipo kati ya mongolia pamoja na urusi sababu hizi za kutomkamata kwanza ni sababu za um, kwanza mongolia ni moja kati ya taifa ambalo linategemea mafuta ya urusi ambayo yanachangia asilimia 95 ya bidhaa za petrol nchini humo na asilimia 35 ya jumla ya bidhaa ambazo zinaingizwa katika taifa hilo la mongolia kwa hiyo unaweza ukaangalia namna ambavyo mongolia ina utegemezi mkubwa sana wa kuuza nje mali ghafi kama vile makaa ya mawe shaba pamoja na dhahabu kwa hiyo wanahitaji sana kuweza kutumia mafuta ya urusi ili kusafirisha bidhaa zao, zao kwenda katika maeneo mbalimbali hasa mataifa kama ya china lakini pia ndani ya icc inatajwa kwamba mifumo iliyopo ndani ya icc ni ngumu sana kutekelezeka kwa sababu ndiyo licha ya kwamba hao mongolia wanapaswa kutekeleza hiyo amri ya icc lakini wanachama ambao wapo ndani ya walisaini hiyo mou na m, icc wana haki zao yaani kwa mfano kama say labda mimi Mr. alex ningekuwa nimesign mou na icc ndiyo ninaweza nika, nikataka kumkamata putin lakini kama tutakuwa tuna mashirikiano mengine na taifa hilo la au taifa fulani basi siwezi kumkamata kwa sababu ni ni tuna tuna ushirikiano nao kama ambavyo nimewambia hivyo vifungu pamoja na hiyo mikataba ambao waliingia kati ya mongolia pamoja na, na urusi lakini pia ukiangalia kwa nini mongolia hawezi kumkamata bwana vladimir putin ni unajua mongolia ipo katikati ya urusi pamoja na china na majirani hawa wawili kwa maana ya urusi na china wana nguvu kubwa na wana ushawishi mkubwa sana kwa hiyo kitendo cha mongolia wakisema kwamba wanamkamata Vladimir putin basi wajue kwamba watakuwa wameingia kwenye mkenge mzito sana maana watakuwa wanamkamata mtu ambaye amewaweka katikati yani, mongolia yani sawa na tuseme ni? tuseme kama dodoma dodoma unajua dodoma inagawa taifa la tanzania kwenda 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 iringa mwanza arusha kokote kule unaweza ukakuwa pale dodoma sasa ikitokea dodoma wakaleta zengwe maana yake ni rahisi sana kwamba itakuwa ni rahisi kuvamiwa na haya maeneo yote kwa maana ya, ya, ya mikoa yote ambayo nimetaje. so the same same na kule mongolia lakini pia ukiangalia uh, historia ya kesi za nyuma za kwa nini hawezi kuikamata um, bwana vladimir putin tunakumbuka kuna kesi moja hivi iliwahi kutokea ya kiongozi wa kule sudan alikuwa anafahamika kama omar al bashir sijui kama bado yupo sijui kama bado yupo kwenye mamlaka pale um, sudan lakini aliwahi pia kuzuru afrika kusini na unajua afrika kusini ni, ni, ni mwanachama mtifu wa icc lakini mwisho wa siku hakukamatwa kwa sababu hizo ambazo nimezitaja yaani ule uhusiano lakini pia uh, kwenye swala zima la, la, la uhusiano mongolia yenyewe uh, imesema inajinasibu kwamba ni taifa ambalo linaamini sana kwenye masuala ya demokrasia kule asia sasa wanaweza wasiwe na hiyo na, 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 na uh, mamlaka ya kumkamata bwana vladimir putin moja komoja, kwa moja kwa sababu wao wanasema wanaamini kwenye ile rule of law lakini pia wanaamini kwenye means of democracy kwao hiki ni kitu ambacho kinaweza kisiwafanya hao wa mongolia kumkamata bwana vladimir putin anyway tutakuja kuwa taarifa nyingine zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea pamoja na hizo songo mbingo na hiyo mikwara yote hao icc na namna ambavyo mongoria wanajaribiwa katika jaribio ile jingine la kumtaka kumweka hatiani bwana vladimir putin lakini ukweli unabaki pale pale kwamba inaweza isiwe easy kama ambavyo hao watu wa magharibi wanafikilia usisahau kusubscribe like na kubonyeza alama ya kengele asante